Wakati tulisikia punda kuna aliumwa na kasambasa huo ugonjwa sana. Kwa hivyo tulichukua hatua ya kwamba wakulima walitupigia simu kama michiamani wakanielezea kuna punda ambaye ameuma punda wengine. Kwa hivyo tulipiga simu kwa wana shirika la Kendant tukaelezea na tulichukua hatua wakati huo huo tukaanza kuona ni nini tutasaidia wakulima. Kwa hivyo tulienda kwa yule aliyeadhiriwa na huyo punda tukamuona na akauawa, akafanyiwa utabiti kwanza ikajulikana kweli ana ugonjwa wa rabies. Na ndio sasa tulichukua hatua ya kutafuta vile tutapata dawa na daktari wakashughulika. Kama Nairobi County tumepewa dawa na leo siku ya leo tumetangaza kwa vituo vingi. Tunatibu Kamuru, tunatibu hapa stage 26 na kuna mahali tulianzia asubuhi, mahali kunaitwa West Square, asubuhi tulitibu punda kama 20 na hapa sasa 26 tunaendelea kutibu. Huu ugonjwa wa rabies ni ugonjwa mkali sana kwa sababu sana sana si punda upata huo ugonjwa ama kutafuta. Lakini wale zile umbo hatufungi ndio sana sana wanatuletea huu ugonjwa. Unakuta maumbo wanatembea huku wakienda wao na huo ugonjwa wakitembea kwa mamboma ama wakutane na wanyama kwa sababu punda ndio wakujitafutia, wanaenda kutafuta chakula. Maybe watu wako kazi kama hapa sasa ilikuja kuadhibu ama kukula punda zile zilikuwa kazi hapa 26. Na pia ningeomba kwa sababu nimeona hii njanga ikisumbua wakulima. Tuko na kikundi ambayo iko ya CBO Nairobi County na tuko na vikundi kama 16 katika Nairobi County ambao ni registered. Ningeomba wakulima wa punda pia wajiunge na hizo vikundi. Endeni mtafute viongozi wa zile vikundi mjiunge nao. Iwe rahisi. Kwa sababu kama si wale walikuwa na vikundi ingekuwa ngumu sana kupata hizi madawa. Kwa sababu tungeenda kulilia nani? Kama huyu ndugu sasa ameadhiriwa, kama angekuwa kwa kikundi saizi, kwa vikundi vyote hizo 10 na kitu, angekuwa tayari ako na punda yake, angeenda apewa run ama anunulie punda wake akilipa polepole. Kwa hivyo haingechukua muda mrefu akiwa hayuko kazi. Kwa hivyo tungeomba wale wakulima wako na punda wajiunge nasi na vikundi. Si lazima ongee kwa kikundi ya chairman. Wengine nasikia wakifikiria mahali kikundi ya chairman yako. Chairman yako vile street kwa sababu yeye ndio kiongozi wa kuona vikundi inaendelea mzuri. Hata yeye sienda kwa vikundi hizo zingine. Utakuta machairman wako kule. Jiunge na kikundi na utafaindika kwa sababu kikundi iko na faida. Hata hapo ndio serikali inakutambua haraka ukiwa kwa kikundi. My name is Dr. Samantha Opere. I work for Kendant as a veterinary officer and a project manager. Today we are in Kasarani sub-county. We are conducting a rabies vaccination campaign in the area following an outbreak of rabies in a donkey. So basically we are conducting the campaign because we had a case of a donkey that bit its owner, possibly from a rabid dog. So we are encouraging all people of Kasarani to bring their dogs to be vaccinated. Rabies is a preventable disease which most of the time animal owners ignore. Rabies is fatal once the signs start to show. So we've partnered with the Directorate of Veterinary Services, Nairobi City County. So we are here with Dr. Karugu. We've partnered with Brook East Africa and Africa Network for Animal Welfare to ensure that we can get as many dogs and cats vaccinated within the next 3 days. Because once you get bitten or you come into contact with the saliva of a rabid animal, it will cost you not less than 5,000 to get treatment. So if we manage to vaccinate all our animals in a timely manner annually, then it's easier for us to eliminate human rabies.
The other thing is human rabies. Most of the cases are usually seen in children under the age of 15 years, mainly because children are the ones who play with dogs, and you find mostly they're boys who are victims of rabies. Rabies is transmitted mainly, the main source is the dogs. So if we are able to control rabies in the dogs, then you'll have fewer cases of other animals and humans being bitten by rabid animals. So for this case, there was a suspect rabid dog around April that might have interacted with the donkey that was affected. So that's how now our donkey had the issue of rabies. Rabies in humans is fatal. So immediately you start showing signs of rabies, it's fatal, you'll die. So the best thing, that in case you are bitten by a rabid dog, the first thing you need to do is wash your wound thoroughly with soap and water. This is a way of killing the virus. The next thing is you need to go for post-exposure prophylaxis, which is a series of about 5 injections against rabies. The vaccine will basically help you build antibodies to fight the virus that is now, that could be within your system. You'll find most veterinarians and other people who work with animals also get vaccinated ahead of time because they are high-risk individuals. So rabies is fatal. Once the signs show, it's more or less you'll die. The farmers in this area have raised concern about the traffic accidents that happen between their donkeys and the vehicles on the highway. We've been working together with the donkey owners in the area to at least monitor the movements of their donkeys so that they know that when the donkey is not working, it's securely tied somewhere where it is safe. Also, we request that any road users of Kangundo Road be careful when they see animals, especially donkeys, crossing the road, to at least slow down and allow them to cross over to avoid such accidents.